Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Asante sana. Tumekuja kusema Merry Christmas. Kwa sababu leo ni tarehe ngapi? 23. Kesho ni 25 kesho kutwa. Kwa hivyo ndio tumekuja. Mimi ni patron wa Kalonzo Musyoka Foundation. Bibi yangu ndiye ambaye anahusika zaidi na foundation. Na jana alianzisha yale magari alileta vyakula hivi. Nadhani kwamba kila familia itapata kipurushi kimoja kama tu kielelezo kusema muwe na sikukuu njema. Yale mengine yametajwa na chairman wa Nakuru County Council kupanua shule yenu ya Mai Mahiu Secondary School mwezi March. Mimi sioni kwa nini tumsumbue Mheshimiwa Rais Kibaki. Mimi nitaenda nimwambie nitarudi Mai Mahiu anitume tuje tujenge hii shule. Tunakubaliana hiyo? Tukubaliana? Wale kina mama anataka kufuga kuku, Esther amechukua makaratasi hayo. Akichelewa, hata kama azichelewe, tukianza mwaka ujao, January next month, pengine chair lady aje, na pengine aje, na sijui kama ni Mheshimiwa Mututho moja na ye, ni wakabidhi 100,000 muanze kufuga hiyo kuku. Tuko sawa sawa? Ndiyo kazi hiyo ya kufuga kuku iendelee. Huku Esther akiwapatia shamba, ukipata mugunda, upande huku mwingine wanafuga kuku. Ama sivyo? Hii ndiyo njia kupigana na umaskini. Na muliona Bishop akifanya hivi, kasema tutoe jasho, ndiyo tupate baraka. Tuweke bidii. Hawa watu ni waadhirika ndiyo, lakini haimaanishi kwamba wao ni wavivu. Wao wanafanya kazi kwa bidii sana. Kusema kweli, swala hili la waadhirika, wakimbizi kwa nji yao, IDPs, ni jambo ambalo limefanya kwa Kiingereza a scar in the conscience of our nation. And we must get rid of this scar. I don't know how, but a scar can remain for some time. Lakini kuna yale tunaweza kufanya kuonyesha kwamba tuna utu na kwamba tunajali.